unamsaidiaje mwanamke ambaye yeye ana ratiba ngumu, ana ratiba ambayo iko busy, anaenda kazini, labda ana ofisini au ana biashara zake. Anapata shida sasa kunyonyesha. Solution ni kwamba huyu mama anatakiwa hata kama akiwa na kazi fulani, kuna namna ya kujiandaa kuhusiana na swala zima la kunyonyesha. Kwa sasa hivi hapa hata kama mtu ana kipato cha chini au hajiwezi, kuna namna nzuri zaidi ya kuweza kumsaidia kuweza kuhakikisha mwili wake unaweza kutengeneza maziwa ya kutosha. Na bali chukulie mama ambaye ni mama ambaye anauza anagenge. Lakini ana mtoto wake anamwacha nyumbani asubuhi. Huyu mama anakwenda kununua ile Deli, kwa Kiswahili tunahitaji hivi kama za kuuzia ice cream zile. Inafikiri zinazo shilingi 1000 kwenye 4000 mpaka 9000 sifahamu, lakini iko hapo. Ananunua ile dogo kabisa. Alafu kuna sehemu ambazo wanauza barafu. Yaani hata uwe sehemu yote hata pale kwa mfanya biashara kuna sehemu wanauza zile barafu. Anachokuwa anakifanya yeye, ananunua vifuko vya kuhifadhia maziwa. Vifuko vya kuhifadhia maziwa ananunua na pump ya kukamulia maziwa au kuna wengine hawanunua hata pump, hana uwezo kununua pump lakini anaweza kukamua kwa mikono. Anapokuwa anafanya kazi yake pale, anakuwa kila baada ya masaa 2 au 3 anakwenda pembeni, ana pump yale maziwa. Akisha pump anaweka kwenye ile deli ya kuhifadhia barafu ambayo ya kuhifadhia maziwa anaweka mle. Kwa hiyo kila baada ya masaa 3 akifika anafanya hivyo hivyo, ana pump. Mwili wake utaendelea kuzalisha maziwa hivyo hivyo. Akirudi nyumbani, kule nyumbani sasa anakwenda kuyahifadhi ile maziwa kwenye freezer. Kuna fridge na freezer, anakwenda kuhifadhi kule kwenye maziwa ambapo atayagandisha kabisa. Anagandisha vile vifuko vya maziwa kule. Kwa hiyo anapokuwa yupo ofisini au yupo kwenye kazi yake kule, mtoto anakunywa ile maziwa ambayo yapo nyumbani. Ambacho utakuwa anakifanya, yule dada ambaye au muangalizi ambaye anamwangalia mtoto, anachokuwa anakifanya, ule muda ambao umefika wa kumnyonyesha, wa kumlisha mtoto, atayachukua ile maziwa, anachukua maji ya vuguvugu, anayaweka. Kwa hivyo baada ya muda ile maziwa atayeyuka. Ikiyeyuka, atakachokipima yeye ni yapime yawe kama joto la mwili tu, ataidondoshia sehemu ya juu labda ya mkono wake. Kwa hiyo sehemu ya juu ya mkono wake atadondoshea. Atapodondoshea pale ile joto ndio itaambia kwamba joto ni sawa. Kwa hiyo ataviosha vile vyombo vizuri kwa usafi, zile chuchu kwa usafi, alafu atampatia mtoto maziwa. Kwa hiyo mama anafanya kazi either kwa ofisini au kule kwenye genge, lakini mtoto anapata maziwa ambayo ni ya mama. Kwa hiyo mtoto anaendelea kuendelea kubondi na mama na maziwa anayokuwa ameyazoea. Hivi dokta, unasemaje kuhusu mama ambao wananyonyesha lakini sasa maziwa hayatoki, anapata shida, inakuwaje hapo? Swali zuri sana. Mwili wa mwanamke au mwili wa binadamu umetengenezwa kuzalisha kitu kutokana na matumizi yake. Kwa mfano mama ananyonyesha, kama inavyotakiwa, mwili wake utaendelea kuzalisha yale maziwa kiwango ambacho kinamtosha mtoto anachonyonya kila siku. Unajua ambacho kinatokea ni nini? Mama wengi unakuta yupo kazini. Sasa anapokuwa kazini masaa labda 8 au 9 kule kazini, muda huo amemwacha mtoto nyumbani. Anapokuwa amemwacha mtoto nyumbani, mwili wake hanyonyeshi. Kwa mwili unasoma. Unajua kabisa kwamba hapa huyu mtu ananyonyeshi maziwa. Sitaki kumuumiza nimpatie madhara. Unachokifanya mwili unapunguza kiwango cha maziwa. Kwa hiyo utakuta ule muda ambao ananyonyesha asubuhi mtoto labda ni milizi 100 na jioni milizi 200 labda. Kwa mwili utamzalisha milizi 300 tu kwa siku. Mwisho wa siku mama atakuja kurudi, atakuja kusema kwamba mimi sitengenezi maziwa ya kutosha. Kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu ni yeye mwenyewe hanyonyeshi vya kutosha au atoe maziwa ya kutosha. Kwa hiyo anajikuta kwamba mwili wake unafanyaje? Unazalisha maziwa kidogo. Sisi hatujui kila kitu siku zote hapa Daktari Kiganjani, na tunakukaribisha wewe utuambie. Kama kuna changamoto yoyote, unaweza kutuambia hapo kwenye comments, unaweza kutuambia, tuandikia maoni. Tuambie ili watu wote pia waweze kujifunza. Karibu sana.